Kwa leo shughuli nzima ya kuweza kutafuta ile gari na pia kutoa miili inaendelea. Kufikia mida ya jana jioni tulikuwa tumekagua vituo sita ambazo tatu tuliweza kuangalia, lakini sio kwa kina zaidi kwa sababu hali ya anga ilikuwa sio nzuri. Kwa hivyo leo tutarudia vile vituo vitatu na kuweza kuangalia kwa kina zaidi vituo hivyo nini inaweza kuwa pale. Kwa hivyo tutakapo anza kuingia ndani ya maji, tutaingia kwa lengo la kukagua visivyo ama vilivyo vituo hivyo vitatu na kisha baadaye kuendelea. Tuna matumaini makubwa sana kwamba siku ya leo huenda tukafanikiwa. Kwa hivyo shughuli nzima watakapoingia majini hawa wapiga mbizi watatuletea taarifa kuhusu nini watakuwa wamedhibitisha mule chini. Pengine kuweka wazi zaidi tu, pengine kuna yule raia wa Sweden ambaye alisema ataweza pia kuja, amejitolea kuja kusaidia katika shughuli hizi ya kuokoa ama kutoa gari hili. Nyinyi kama serikali mmeweza kukubaliana naye vipi, ama mmeshaweka maoni yenu na yeye kuzungumza? Kwa kweli katika mkasa kama huu, idara yote ama taasisi yote ama mtu yote ambaye ana uwezo mataaluma fulani na kuna moyo wa kuweza kuja kusaidia anakaribishwa. Kwa hivyo huyo naye unazungumza kumhusu alikuja jana, tukawasiliana, tukakubaliana kwamba atakuja leo alete taaluma yake. Kile tunapata kipaumbele ni ile hali ya kuweza kupata ile gari na kuitoa.